tu. Almasi wewe. Hivyo na yeye. Na yeye Bradley. Aiwa na rush, hakuna kazi. Atakimbie Bradley. Bradley mpigie kwao. Bradley jab tu, jab, jab. Piga tu jab. Confuse, leo jab. Soje sana, piga jab. Bradley leo jab. Hivyo. Twende Bradley. Nice one. Twende hivyo Bradley, hivyo hivyo atoke hapo. Atoke hapo Bradley. Bloki hapo. Fugie, usifate kama saa. Bradley, wacha kufuata kama saa. Bradley, wacha kufuata kama saa. Twende. Mfungie hapo. Mstoke hapo. Unajua kimfungia kwa ring hapo sasa. Mwisho tu. Bradley mfungie hapo, Bradley. Asitoke hapo. Kanyaga hapo ndengine. Hivyo. Atoke hapo Bradley twende. Hivyo. Hivyo Bradley na yeye. Kolo na yeye. Kolo hapo. Hivyo. Mfungie hapo, atoke hapo. Nice one. Nice one. Bradley amusha. Bradley amusha tafuko. Brani twende. Minime time Brani. Twende. Asirikave. Bradley jab. Twende Brani na yeye. Amechoka. Bradley jab. Twende. Bradley amechoka. Sawa. Brani.